Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Kipekee kabisa tunazidi kuwashukuru sana. Tunakushukuru wewe ambaye unazidi kutuamini ripoti ya leo na kuona hii ni sehemu sahihi kabisa kutuletea mkasa na watu wajifunze kupitia wengine. Tunashukuru sana. Simulizi tunapata ni nyingi sana zenye mapicho tofauti tofauti, na sisi waga tunapick baadhi ya simulizi ambazo tunaamini zinaweza kugusa kundi kubwa la watu, na ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya. Kwa tunashukuru sana kwa kutuamini. Kwa kweli tunawapenda, maana simulizi ni nyingi kweli. Yaani nyingi kweli kweli. Na kila mmoja anakuwa anauliza mimi ya kwangu ni lini. Lakini tuna utaratibu mzuri wa kuhakikisha tunakuwa na elimu tofauti tofauti. Katika msimu huu tuna mkasa mzuri sana wa baba mmoja anaitwa Mzee Tete. Tukimwita Mzee Tete nafikiri itakuwa sawa. Lakini amepitia mambo mengi sana, na aliyoyapitia mimi natamani sana ni kueleze hatua kwa hatua. Na leo tunaanza mkasa mpya wenye mguso kweli kweli. Ndugu Tete anasema yeye ni Mtanzania hadisi kabisa. Anasema nimezaliwa, napata ufahamu niko na baba, niko na mamangu, na mimi ni mtoto wa pekee kabisa kwa mamangu, ni mtoto wa pekee kwa babangu. Anatuambia huyu ndugu yetu anaitwa Tete. Na Tete anasema lakini wazazi wangu hawakuweza kuishi pamoja, walitengana nikiwa tu bado mtoto mdogo. Kwa hiyo nikachukuliwa na babu, na babu ndo alikuwa akinilea. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tete. Leo tukiwa tunaanza mkasa mzuri kabisa katika ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Ndugu yetu Tete anaendelea kutujuza mengi zaidi katika safari ya maisha. Anasema wazazi wangu walipotengana na mimi nikabaki na babu. Kwa hiyo babu ndo alinilea. Anasema babu yangu ndo alinilea na kunipeleka shule, na nikasoma elimu ya msingi na hata kuimaliza. Na Tete anasema kutokana na maisha ambayo tunaishi huku, na kwa sababu sikufanya vizuri pia katika masomo, hicho ndicho kikawa kiwango changu cha mwisho kabisa cha elimu. Na hapo nikaanza kujichanganya katika kutafuta chochote kile katika maisha ambayo naishi. Na Tete anasema nikaanza kujichanganya kufanya shughuli mbalimbali. Zishughuli mbalimbali ambazo nimezifanya zinifanye nitoke kule ambako nilikuwa naishi na kusogea mjini zaidi. Niliposogea mjini nilianza kujishughulisha na vibarua mbalimbali. Anasema kwa mfano vibarua vya ujenzi, na hapo nilikuwa nimeenda kwa ndugu yangu moja ambaye huyu alikuwa ni mjomba wangu. Lakini huko maisha akawa ni magumu sana. Maisha magumu kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu nipo katika kujishanganya na vijana wenzangu, nilizidi kukutana na watu pia tofauti tofauti ambao tulizidi kushauriana kwamba kuna maisha sehemu fulani pia. Kunikajikuta na hama hapa na kwenda katika sehemu nyingine. Huko ni kwa ajili pia kuendelea kufanya vibarua na kutafuta maisha. Tete anasema nakumbuka siku moja nilikutana ndugu yangu mmoja ambaye aliniambia nitakusaidia kukuunganisha kazi katika kampuni moja. Ina maana nitaenda kufanya vibarua katika hiyo kampuni. Na Tete anasema ni jambo ambalo nikashukuru kwa sababu nimekuwa nafanya tu vibarua, unaniita na kulimia, unaniita na kusaidia kama kwenye mambo ya ujenzi, na unapata chochote na kuendesha maisha. Lakini sasa kama nitapatiwa sehemu, yani kampuni, kwamba nikafanya kibarua humo, ina maana hiyo kwangu ni nafasi kubwa. Na Tete anasema ndivyo ilivyokuwa. Mtu huyu alinisaidia kweli na nikapata kazi katika hiyo kampuni. Tete anasema nimefanya kazi katika kampuni kwa muda mrefu kidogo. Lakini bado maisha yangu yakuwa yamebadilika, japo hayakufanana kama na yale nilokuwa naishi kabla sijapata kibarua katika hii kampuni. Kutokana na kutamani kuona na mimi nasogea katika maisha, niliona lazima pia nitafute chance nyingine, nafasi nyingine sehemu tofauti. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya kazi ile ile mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini wewe ni yule yule. Maisha magumu ni yale yale. Yaani unapata tu kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo kutokuona mabadiliko yoyote, hii kanifanya pia nione na sababu ya kuendelea kupambana, kwa sababu mimi bado kijana. Na Tete anasema hii ndio ilimfanya aendelee kupambana
na hata akaja kwa ndugu yake mwingine alikuwa yuko anaishi jijini Dar es Salaam. Wanatete anasema nimefika Dar es Salaam nikaanza na mapambano tena. Lakini kwa sababu nilikuwa na connection na mtu ambaye aliniwahi kuniunganisha kazi katika kampuni moja ambayo nilifanya siku za nyuma. Niliona kuna sababu ya kuendelea kuwashirikisha wale watu. Na mwisho wa siku Wanatete anasema katika kuendelea kutafuta nafasi, na ujuzi ambao ninao wa kuweza kuzungumza sahihi kufanya kwenye kampuni naweza fanya 1, 2, 3. Tete anasema ndipo nikapata kampuni ambayo ilifanana kama ya kule na ni mambo ya vibarua vya hapa na pale. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Tete, na leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu. Haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na tunaye ndugu yetu anaitwa Tete. Ndiyo, utasema sauti yangu kama iko vizuri sana leo, lakini naamini unanisikia. Mhm. Yes. Tete anasema nimepata nafasi katika kampuni moja hapa hapa Dar es Salaam. Na kazi za hapa na pale, za mapambano tu hapa na pale. Mimi kama kijana ambaye na shauku na nguvu pia nilianza kufanya kazi. Nimefanya kazi miaka 4 katika kampuni hii. Kwa hiyo kuna nafasi nikawa nimetoa kwenye vibarua na mimi nikawa ni moja kati ya watu ambao wanatambulika kama ni wafanyakazi katika hiyo kampuni kwa miaka 4 ambayo nimekaa. Na hapo tulisainishwa mkataba pia. Kwa hiyo nikawa na stake zangu mimi kama mfanyakazi katika hiyo kampuni. Na katika nyakati hizo nikiwa ninaishi maisha hapa Dar es Salaam, tayari nimesha kuwa na sehemu na kaa chumba changu tu na maisha naendelea kupambana nayo. Atete anasema baadaye kampuni ikaje ikashuka. Yaani ikaje haikufanya vizuri sana. Kwa hiyo wakawa wanasema wataihamisha na kupeleka nchi nyingine hii kampuni. Ile kampuni ikafungwa. Lakini bwana Tete anasema kufungwa kwa kampuni ilikuwa ni huzuni kweli, lakini tulikuwa na pesa zetu ambazo tumekuwa zinahifadhiwa kama waajiri wengine ambao pesa zinahifadhiwa na baadaye anapokuwa amemaliza ile kazi anaweza akapata. Kwa hiyo ndivyo na sisi, kwa sababu tulikuwa na mikataba. Kwa hiyo baada ya muda tuliweza kupata stake zetu, tulienda kuchukua pesa na mimi nikapata kiela angalau ambacho kinaweza kikanipa mwanzo mzuri katika maisha. Wanatete anasema niliwaza naweza nikafanya nini katika harakati zangu hizi nazifanya kila siku. Kitu gani naweza nikafanya ambacho kinaweza nisaidia nikaendelea kupambana na maisha. Wanatete anasema katika vingi ambavyo nilitazama nikaona nifungue kigrocer, yani kipabu hivi kidogodogo kulingana na pesa ambayo niko nayo. Anasema Tete nilitafuta eneo baada ya kuwa na wazo. Na eneo nililipata. Na anasema nililipata maeneo ya Manzese. Nilipata sehemu na nikapendezwa nayo machoni. Na ndipo nilipolipia na kukatengeneza vizuri hapo ako kapabu. Na kuona naweza nikaanza na kiwango gani. Nikamwambia marafiki zangu, washikaji zangu kwamba sasa hivi mimi mnaweza mganipata hapa hapa ndipo mimi nako shinda kijueni, karibuni tuje topeane company. Na kwa hiyo wengi ambao pia nilikuwa nikifanya nao kazi katika kampuni niliwaambia time za jioni njooni jamani tuishi maisha ndo haya haya. Bwana Tete anasema katika yote juu ya yote mapambano yangu yalionekana siku rasmi na naanza rasmi kufanya kazi. Mwanzo ulikuwa mzuri, nilitafuta watu ambao naweza nikashirikiana nao ili tuweze kuanza sasa kupambana na hii pabu, tuanze mdogo mdogo na mwisho wa siku tulipane hapa mishahara na tupige hatua. Tete anasema kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nilipoanza na mshikaji wangu mmoja wa karibu sana akaniambia sasa Tete na mimi si katika hiki kipabu chako, na mimi nihakikishe hapa kuna chakula. Kuna mimi nikaona jambo jema, ni mshikaji wangu kweli huyo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo na yeye
akawa yuko hapo anachoma choma nyama. Kwa hiyo tukawa tuna pika hapo chipsi, kuna nyama choma zinapatikana. Si unajua haya mambo ya kumwagilia moyo yanahitaji pia na vijinyama nyama. Eh, bwana Tete anasema tukaweka hivyo kuhakikisha kwamba mteja akija hapa basi huku anaendelea kupata kilevi, anapata kinywaji chake hapo, lakini huku anaendelea kupata na nyama hapa na vyakula mbalimbali. Tete anasema kiukweli biashara hii ya pabu kwangu niliona inaanza vizuri, inaanza kunilipa kwa sababu ni biashara nzuri. Naamini wale ambao wanafanya wanaelewa, na hasa ukiwa na wateja wako permanent, yani wateja ambao wapo tena. Yani ni washikaji wale ambao hawezi kukuangusha, watatoka watakuja, mtakaa mtapiga story. Wateja ambao wanageuza pale kinakuwa kama kijiwe chao. Kwa hiyo mimi mara zote nilihakikisha vinywaji vinavyohitajika kwa washikaji vinakuwepo hapo. Basi inakuwa raha, inakuwa story, inakuwa mambo mazuri. Kuna kukopeshana pia. Na kukopesha washikaji lakini waaminifu wengine ndio hivyo wanasumbua, lakini tunazidi kujuana pia. Biashara zina changamoto zake. Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Tete. Leo tunaanza mkasa huu. Moja kati ya mkasa mzuri sana, tena wenye mguso sana. Ninatamani ufuatilie hatua kwa hatua mkasa huu ili sote kwa pamoja kama jamii tujifunze kupitia Tete. Ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Tete akiendelea kutufahamisha mengi katika safari ya maisha. Tete anasema katika kujichanganya na shughuli ambazo unazifanya hapa, nakumbuka nilikutana na mwanamke ambaye nilimpenda sana. Huyo mwanamke yeye alikuwa anakaa na ndugu zake, na wao walikuwa kijishughulisha na shughuli za mama ntilie, wanapika pika. Nilipendezwa sana na huyo msichana, na tulianza urafiki wa kawaida. Na kwa sababu na yeye alikuwa na feedback nzuri, yani mimi nimempenda lakini na yeye alionyesha kunipenda mimi pia. Stories hapa na pale zikazaa ukaribu zaidi, na mwisho wa siku tukaingia kwenye mahusiano. Huku nikiwa naendelea na shughuli zangu, huku naendelea na mahusiano. Na mahusiano ambayo yalivuka zaidi mahusiano ya kimapenzi ambayo nilianza na huyu dada. Na mwisho wa siku nakumbuka toka tumeanza mahusiano tumekaa kipindi kirefu kidogo. Akaniambia sijisikii vizuri, malalamiko ya kutoka kujisikia vizuri akaanza kunieleza. Na alipoenda kucheki akakuta ni mjamzito. Kwa hiyo kwa sababu mimi nipo, nilikuja mjini huko kwa ajili ya kupambana na maisha. Na sijawahi kuwa mwanaume wa hovyo. Yaani mimi ni mwanaume ambaye napambana. Na natamani siku moja niwe na familia. Kwa hiyo aliponieleza hivyo, na kwa sababu nilikuwa na amani anaponieleza kwamba nina ujauzito, nilimwambia basi haina sababu ya kuendelea kukaa kwenu. Ngoja mimi nifanye utaratibu angalau tuishi pamoja. Tete anasema ndivyo ambavyo nilipambania mimi kama mwanaume. Nikahakikisha huyo mwanaume mwanamke namchukua na tunaishi pamoja. Basi tule ujauzito huo pamoja. Na mtoto wetu atakapozaliwa azaliwe na tumlee pamoja. Na yeye hakuwa na shida, aliridhia hilo. Na anajua kwamba mimi ndo kwanza nimeanza kupambana na maisha. Yaani sasa hivi ndo nipo nakusanya nguvu zaidi kuendelea kukua. Na ni mwanamke ambaye alinielewa na nilimpenda sana. Tete anasema katika siku za maisha yangu nikiwa na huyo mwanamke ilikuwa ni furaha sana. Niliondoka nyumbani nikiwa ni mwanaume mwenye furaha. Nilipofika eneo langu la kazi nilikuwa na furaha. Niliporudi nyumbani akinipokea akiwa na ujauzito wake, mimi kwangu ilikuwa furaha. Niliona maisha mazuri na ya amani. Ilinipa nguvu na amani nikiendelea kupambana zaidi katika kazi. Nikajituma kwa moyo wa dhati sana. Hatimaye miezi 9 ikafika. Na Mungu akatubariki. Akatubariki mtoto wa kwanza, mtoto wa kike. Sisi tulifurahi sana. Tulimpokea mtoto wetu kwa furaha. Na mimi kama baba nikiendelea kupambana kuhakikisha mahitaji ya watoto yanapatikana, mahitaji ya mtoto na mke wangu, hivi vitu vyote vinapatikana bila kukosekana. Mke wangu alikuwa mshauri mzuri mwenye kunishauri mambo mengi sana. Alinijenga sana. Unajua shughuli za baa zina mambo mengi yenye ushawishi.
Lakini huyu mwanamke alinifanya muda mwingi nitamani kurudi nyumbani. Na hata wenzangu aliniambia umempata mwanamke ambaye ni kiboko yako kweli kweli, nikasema kweli. Hapa nimependa. Yaani hapa nimefika. Ushasikia uko na mwanamke nyumbani hata muda wa kutoka kwenda kwenye mihangaiko unafika unasikia uvivu. Tuliishi maisha mazuri sana. Tete anasema mwaka wa kwanza mtoto wangu alizidi kukua, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Huyu na mimi pamoja na mke wangu sasa, yani hatujafanya tu taratibu za kuwa rasmi kama wanandoa, lakini tayari sisi ni wanandoa. Tunapambana na maisha kwa sababu changamoto za biashara zipo. Kuna wakati mwingine mambo yanaenda tofauti na biashara za baa zina changamoto kwenye hizi pub. Kama hizi pub unakuta umefungua hapo, watu wanakuwa nyomi. Unakuta baadaye watu wakishazoea wanaanza kwenda kwenye maeneo mengine, au wengine wanafungua karibu na wewe katika shughuli ambazo unafanya. Unakuta wakati mwingine wanaishia huko, hawafiki kwako. Kwa hiyo bado tulizidi kujipambania kuhakikisha hiki nilichokianzisha kiendelee, ili kiendelee kunisaidia mimi pamoja na watoto wangu. Anazungumza haya ndugu yetu mpendwa Tete. Tete anasema na marafiki wengi sasa. Rafiki tulioshibana ambao tunaishi kama ndugu. Mimi, babangu, mamangu, kwa nyakati hizo zote za maisha yangu katika mapambano mpaka nimekuja nimekuwa na mwanamke na vitu kama hivyo vya maisha yangu. Mamangu alifariki, babangu alifariki. Tete anasema na ni watu ambao walishatengana kwenye maisha yao. Na mimi mtu aliyenilea alikuwa ni babu. Na alilea babu kwa sababu bibi naye alishafariki. Kwa hiyo nikawa ni kijana ambaye nipo najipambania mimi mwenyewe. Yaani maisha yangu kwa sehemu kubwa najipambania mimi mwenyewe. Tete anasema nakumbuka siku moja nikiwa nipo katika majukumu yangu ya kazi ya kila siku. Nilifanya kazi zangu vizuri kabisa. Mambo yakaenda vizuri, nikamaliza, nikarudi zangu nyumbani. Nikakaa na mke wangu, tukazungumza mambo mengi sana. Lakini nyakati hizo nakumbuka mke wangu ananiambia, yani nimeshinda vibaya vibaya, siku mbili hizi sisikii vizuri. Nikamwambia ni nini? Akaniambia hata sijui, ila siko vizuri kabisa. Tete anasema nikamwambia mke wangu basi jichunguze, mimi hata unaniambia ujisikie vizuri, basi kesho uende hospitali. Mimi nikizungumza na mke wangu. Asubuhi pambazuka, mimi upenda sana kuamka mapema kwenda kwenye mihangaiko ya hapa na pale. Lakini siku hii nilipoamka mke wangu alisikia hodi ikigongwa. Tete anasema mke wangu akaniita, akaniambia mme wangu njoo. Mimi nikataka kujua ni akina nani wanakuja kuniulizia mapema hivi asubuhi. Tete anasema nikakutana na askari ambaye amevalia nguo za kiaskari, lakini mwingine hajavalia nguo za kiaskari. Wakaniita kwa majina yangu Tete, na majina yote wakaniita. Uko chini ya ulinzi, unahitajika kituo cha polisi. Tete anasema nikasema mimi kuna nini? Yaani kuna jambo gani? Wakaniambia twende, utaenda kujua huko kwa kituo cha polisi. Mimi nikawaambia siwezi kwenda kituo cha polisi kama sitajua chochote ambacho mimi mnanitumwa nacho. Mnakuja nyumbani kwangu, mmekuja kunikamata mimi. Yaani mimi nimefanya nini? Na hapo mke wangu alikuwepo. Mke wangu anashangaa kuna nini? Kuna nini? Kuna jambo gani? Ni nini ambacho kimetokea? Lakini wakasema usitake tufanye vurugu. Tumekuja hapa kwa sababu tuna mamlaka, tuna haki kukamata. Maelezo yote tunaenda kuyajua kituoni. Tete anasema najua mambo haya ukiyafanya akawa makubwa naweza nikajikuta unachezea virungu hapa. Nikamwambia sawa. Tete anasema nilichukuliwa na kupelekwa polisi kituo kidogo.
cha polisi. Nimefika huko nikaulizwa swali, nikatajiwa jina la mtu. Unamfahamu mtu huyo? Tete anasema, nikasema simjui kwa sababu kweli ni jina jipya, yani mimi silifahamu. Wakasema ni bora uwe muwazi kwa sababu kari unavyoendelea kukataa ndivyo ambavyo unatuchosha. Nikasema simfahamu mtu huyo. Nakumbuka askari mmoja akasema utazidi kupoteza muda na kumuuliza swali hilo hilo mara nyingi zaidi na yeye anakaidi kukujibu. Hebu aingie kwanza ndani. Sasa mimi nikasema yani niingie ndani kwa sababu gani? Mmenichukua, mmeniambia mtakuja kunipa maelezo. Naomba mnipe maelezo kwa nini mmenikamata. Wakaniambia unatuhumiwa. Wakaniambia natuhumiwa kwa tuhuma ambazo zinatoka kwa rafiki yangu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa natakiwa kumtolea dhamana huyo mtu ambaye anatajwa kwa jina ambalo mimi silijui. Nikasema mimi simjui huyo mtu, mtakuwa mmejichanganya. Mimi nikiwa nasema mimi naitwa Tete 123. Huyo mtu mnanitajia mimi simjui. Wakasema wewe si ndo una baa pale. Nikasema ni kweli, wakitaja baa yangu. Ni kweli lakini huyo mtu simjui. Tete anasema nilipelekwa kituo cha polisi. Kama vile ambavyo wewe unaweza kukamatwa, twende bwana kituoni ukatoe maelezo kidogo, twende kituoni hapo. Kuna vitu nataka tukupe maelekezo. Ndivyo ambavyo mimi nilichukuliwa kutoka nyumbani kwangu kwenda kituoni. Lakini Tete anasema sikuwahi kuota hata siku moja wala kuwaza hata siku moja kama mimi naweza nikapita katika mapito magumu mazito kama haya. Tete anasema historia yangu ya maisha yangu ilibadilishwa ndani ya muda mfupi. Kuna maisha nilikuwa naishi si maisha ya kitajiri, ila kuna furaha niliyokuwa naishi nzuri sana ambayo nilitamani niishi siku zote. Lakini Tete anasema kwa sababu sisi wanadamu katika kuumbwa na Mungu tunaiona sasa hivi, hatujui nini ambacho kinatokea baadaye. Tete anasema baadaye yangu ilikuwa ni mbaya ya majeraha makubwa sana. Sikuwahi kuwaza kama naweza pita katika njia za maumivu kiasi hiki. Tete anasema moyo wangu umejaa uchungu. Haya yanayoyazungumza yanatoka ndani ya moyo wangu. Na sitamani kuona Mtanzania yoyote, kijana yoyote anakutwa na haya ambayo mimi nimekutwa nayo akiwa katika harakati zake za kutafuta, harakati zake za maisha ya kila siku. Nini ambacho ndugu yetu anataka kutueleza msikilizaji? Basi tutayafahamu mengi kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Tete. Ni simulizi tulivu tena yenye mguso. Ifuatilie taratibu, mwambie ndugu jamaa na rafiki aifuatilie, ina mengi makubwa sana yenye mafunzo. Nikushukuru sana msikilizaji. Nashukuru pia Airtel Tanzania ambao ametupa